What's up, guys? Welcome and welcome back to SK Chronicles. In case you're new here, kindly make sure you subscribe. Guys, tulikubaliana tunahakikisha demu FB na Obina wameoana. Nyi wase mliniangusha. Mliniangusha manze. Ilikuwa wenye tunataka waoane, tunaandika demu FB, Obina marry demu FB. Ilikuwa tuandike hivyo comment section. Then tatu kutokea si wote manze. Anyway, guys. Yesterday, demu FB na Obina walikuwa nafanya video fulani. Ilikuwa tamu sana, ilikuwa funny sana, na walinifurahisha sana. I had to react to it, okay? Guys, check out this video, man. Niombe! You are the only one for me, oh baby. Nivumilie baby, niombe. Mwenzako nazinini, you are the only one. The only one for me, dawa ya waridi. Tu hapa sura. Dawa ya waridi. Dawa ya baridi. Tuvumiliane baby. Tusiwachane baby, usiondoke na mimi, usiondoke na kibidi. Mimi ndio tunda, wewe ndio mbegu. Ninakupenda sana, ninakupenda sana. Oh baba, oh baba, oh mama, oh baba. Nivumilie, wewe nyama. Guys, mimi sijui ni nini demu FB hutumia, lakini mimi nampenda. She's a vibes on vibes. No cap, mimi sikwenye nafanya harusi, tafadhalini niitieni demu FB kwa harusi yangu. Because I know mali yako, watu watakosa kucheka. Honestly speaking. Sasa kusema ukweli, anaimbia nini Obina? Anamuimbia nini? Lakini kitu yenye nimekuja kunotice, demu FB anapenda sana Obina. Demu FB anapenda Obina sana. No cap. Anampenda sana. Na Obina pia anapenda Demu FB sana. Wanapendana. Kama mnadhani nadanganya niambieni. Lakini mimi naona wanapendana sana. Ni venye Obina hataki come clear. Obina doesn't want to come clear. I don't know why. I don't know why. No cap, guys. Kidogo. You are the only one for me, oh baby. Nivumilie baby, niombe. Mwenzako nazinini, you are the only one. The only one for me, dawa ya waridi. Tu hapa sura. Dawa ya waridi. Guys, honestly speaking, mimi sijui venye ita sound, lakini na feel demu FB amesaidia Obina sana kugrow the brand Obina na Obina Show. Amesaidia sana Obina kugrow. Sindo? Now, the big umbrella ni Obina amesaidia Demu FB kugrow the brand Demu FB through kumpea platform. Sindio? Sitaki kusema nani amesaidia nani sana, but honestly speaking, wamesaidiana na wanasaidiana sana kwa hii industry ya content creation. Sindio? Mimi sijui nani amesaidia mwingine sana. Sitaki kusema. But honestly speaking, mimi ni fan wa Obina na mimi ni fan wa Demu FB. Lakini mimi ni fan wa Demu FB sana kuliko Obina. Najua wakiwa pamoja ni brand moja, but kila mtu ako na brand tofauti tofauti, si ndio? Personally, mimi ni Demu FB na napenda Demu FB sana kuliko vile natambua Obina. Si ndio? So napenda the brand Demu FB. But either way, watu wanafanya kazi fiti. Sindio? Ni venye tu lazima msia kuwe na favorite. Sindio? I don't know you guys. What do you think? Do you think Obina ndiye amesaidia Demu FB sana? Ama Demu FB ndiye amesaidia Obina sana? Nyi mnaonaje? Hebu niambieni hapo comment section. Dawa ya baridi. Tuvumiliane baby. Tusiwachane baby. Usiondoke na mimi. Usiondoke na kibidi. Mimi ndio tunda wendio mbegu. Hiyo ni gani? Guys, honestly speaking, Obina na Demu FB wakipata nanga inakuwaga mad vibes. Like lazima wasiwafurahie, yes, no? Lazima. Ananifurahishanga sana venye amaindingi watu wanaongea nini kuwahusu. Kama hapa anaimba alafu kuna mtu background anasema wataachana tu. Yeye ajali anaimba tu. Nyisemeni tu. Unajua?
So guys, that's a lesson from Demo FB. Don't listen to haters and don't listen to people who are yapping, people who are just talking for the purpose of just talking. Unajua, kuna tu ongea tu ndio waonekane wameongea. Usisikize hao wasi. Just do your thing. Okay? Just do your thing. At the end of the day, mimi na feel hao wasi watakuja wapendane. Niko positive sana. Niko positive. I'm protesting for that. Eh? Tumeprotest hadi finance bill imeangushwa. Sasa tu protest hadi Demo FB na Obina waoane. Eh. Obina wa madema anapenda wamebeba beba weupe sijui nini au si type yake. Unaona kienyeji. Demo FB ni kienyeji strong. She will protect Obina, she will protect our man. Ndio itakuwa strong, watoto watalindwa vizuri, she'll take care of Obina's kids the right way. Okay? So guys, we protest and do our one. Baby, tusiwachane baby. Usiondoke na mimi. Usiondoke na kiti. Mimi ndio tunda wende mbegu. Ninakupenda sana. Ninakupenda sana. Oh baba. Oh mama. Oh baba. You see guys, Demo FB is trying to show Bina venye anampenda, but huku nje watu wanamchekelea, no. But anyways, it's life. Na yeye ajali, that's the best part of Demo FB. Yeye ajali chenye mnaongea. She's just there doing her thing. No. Guys, personally, I'll repeat. Mimi napenda Demo FB sana. She makes my day. Nikiboeka, mi ya watch Demo FB. Nikiwa idol, na watchingi Demo FB. Because anaongeanga truth. And only naked truth. Like ukweli, aina maficho ama nini. Ukweli japa kwa makeup. Ukweli inaonekana yenyewe ni ukweli. Guys, with that being said, nawapenda sana. Nyuwa semu na kuwagawa true sana. Continue subscribing. Continue liking my content. Kama umewatch video hadi hapa, please make sure you like. Okay? With that being said, peace out.